Mademu, kuna mademu hapo wanaenda kwa matanga kukula. Wacha niwaulize, wanaenda lanji kwa matanga. Kidogo, angalia. Kuna hapa mademu wanaenda kwa matanga kukula, ndo nataka kuongea nao. Angalia, cheki. We masizi. Kidogo tafadhali. Sasa nyinyi, hatujakata mnaenda kukula lanji kwa matanga. Lakini simusikia, angalia. Siniwaongeleshe kidogo, please. Nimepotea, nauliza direction. Tafadhali. Angalia, jenero iko wapi? Angalia, ngoja. Tunajua mnaenda kula kwa matanga lanji, lakini simutulie ni waulize. Najua mnaenda kwa matanga. Kwa nini mwende? Ndio hawa hata. Angalia, ngoja. Ngoja kwanza. Ni mchezo, ni prang. Usikuwe hivyo serious, ni prang. Angalia, cheki. Angalieni masizi. Poleni lakini. Msinipige mawe, ni prang. We mmekuwa prang. Angalia. Mmekuwa prang, but thanks for kwa condense. Angalia. We.